Tumeomba rais na pia serikali yetu tusiweze kugandamiza wale ambao wanajitafutia unga ya halali, sababu sio wanaboda wote ambao ni wahalifu, sio wanaboda boda wote ambao ni wakora, na sio wote ni wahalifu. Juzi jana tumezika kijana mmoja wetu anaitwa Gashanja, tumemzika Njoro, alitolewa kwa nyumba akauliwa. Pia wao wanapata kukua victims kwa hii kazi ambao wanafanya. Kwa hivyo tusiwaweke blanket condemnation, wapewe nafasi ya kutafutia watoto, sababu tutakuwa tukiwarudisha kwa manyumba tayari kuna unemployment, watu wengi hawana makazi. Sasa tunarudisha hata wale wako na makazi, wamerudishwa kwa nyumba. Pia wao kama wanajua kuna wahalifu ndani yao, watoe hiyo arifa ama taarifa kwa askari waweze kukamatwa, ndo wasiwaharibie jina wote. Lakini lazima pia hiyo sekta tuiregulate, lakini hata kwa kuregulate tusifanye watu wakose makazi, watoto walale njaa, washindwe kulipia watoto wao shule, na washindwe pia kukimu jamii zao. Na elimu hii ni elimu ambayo inaweza kulenga wale ambao hawakuweza kwenda kwa vyuo vikuu, wale wako na C+ kwenda chini, wale ambao walipata D+, wale ambao walipata C-, tunawapea nafasi nyingine, wanaweza kufunzwa na kuweza kujitegemea kimaisha. Tunafanya courses kadha wa kadha.